Na mtazamaji, viongozi wa kisiasa kutoka kule Western wamemkumbusha William Samoei Ruto ya kwamba wao ndio walimsaidia kumshinda Raila Amolo Odinga kwenye zile kura za uchaguzi wa urais za mwaka wa 2022. Kwa hivyo hawa viongozi wanataka William Samoei Ruto azingatie sana viongozi wa kisiasa kutoka kule sehemu za Western, na kulingana na ripoti ambazo zimeweza kuchapishwa na gazeti la The Standard hapa nchini Kenya zinasema ya kwamba sources said the leaders who included UDA officials also told Ruto to fulfill his promise to give the community 30% of government slots. The issue of 30% of government positions the community was promised ahead of election made it to the table with local leaders, saying the region helped the president who narrowly won the 2022 presidential election against Raila Amolo Odinga. Na William Samoei Ruto hapo jana amechukua muda wake mwingi kukutana na viongozi na wanasiasa wa hapa Western hili kuhakikisha kwamba ameendelea kulainisha mambo yake ya uongozi, na pia wamemwomba William Samoei Ruto aweze kufulfill zile promises ambazo aliweza kuwapatia pale mwaka wa 2022. Na mtazamaji, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndipo sahu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.